Wewe madam, toa kila kitu. Toa kila kitu maingo mama. Ingine? Guy bro. Ngoma tia, bro ni kwa nyumba, mimi ni brother. Toa hata hii chenu umenunua juzi na ba. Wewe. Hapo ni kwa kazi, na msikieze sawa? Wapi pesa umepewa ununue chapa? Leta. Enda kwa nyumba mbio na usiseme usiambie mama umeniona mali sawa? You go.